Bwana, breaking news kwenye upande wa entertainment sasa ni kwamba audio vision ya nyimbo ya Jux na Diamond Enjoy imepigwa corporate claim huko YouTube kwa sababu ya tuhuma za kwamba wimbo huu umeiba maudhui ya wimbo mwingine wa msanii mwingine. Sasa kutokana na tetesi ambazo zinavuma hivi sasa ni kwamba wimbo huu umepigwa ban na YouTube baada ya YouTube kujiridhisha kuwa ni kazi ya msanii kutoka nchini Kongo. Lakini bado mpaka sasa haijawekwa wazi kuwa ni msanii gani ambaye ameweza kuclaim wimbo huu na kuweza kupigwa bani. Sasa corporate claim manake ni kwamba kazi inakuwa imebeba maudhui ya wimbo mwingine, yani kwamba mtu amekopi kazi au haki miliki ya kitu cha mtu mwingine, ndio maana ya corporate claim. Lakini sasa hisia za mashabiki wengi zaidi zimekuwa zikienda kuhusiana na wimbo wa Spyro wa Huzo wa Guy, wakihusisha kwamba wimbo ule ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanana na wimbo huu wa Enjoy wa Jux na Diamond Platnumz ambao umeachiwa hivi karibuni. Lakini kutokana na taarifa zilizopo ni kwamba wimbo huu umeweza kuchukua maudhui ya wimbo mmoja wapo wa msanii kutoka nchini Kongo. Kabla ya wimbo huu kupigwa bani pale YouTube ulikuwa na zaidi ya watazamaji milioni 9 kwenye mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Juma Jux. Lakini sasa ukisearch kwenye mtandao wa YouTube audio ya wimbo huu haipatikani, lakini video ya wimbo huu inapatikana katika mtandao huo. Lakini sasa ukijaribu kusearch kwenye mtandao wa YouTube watakuandikia kwamba this video is no longer available due to the copyright claim by Sapuluguano Odenmuz. Hapa inaonekana kwamba hawa Sapuluguano Odenmuz ndio watu ambao waliweza kulalamika kule YouTube na kupelekea wimbo wa Enjoy kuwezwa kupigwa ban. Mpaka sasa kuna taarifa rasmi ambayo imetoka kutoka kwenye management zima ya WCB na ya Juma Jux kuhusiana wimbo huu kuweza kupigwa copyright claim ban pale YouTube, hasa hasa ikiwa ni audio. Lakini video wimbo huu mpaka sasa hivi bado inapatikana na ina zaidi ya watazamaji milioni 1 kwenye mtandao huo wa YouTube. Basi tuweze kusubiri kuona ni kwamba kitu gani ambacho kitafuata juu ya taarifa hii ya ghafla kabisa na ya kushtua kwa mashabiki na wapenzi wa muziki ya kupigwa bani kwa wimbo wa Enjoy wa kwake Juma Jux akimshirikisha Diamond Platnumz. Vile vile moja ya wanamitandao maarufu kabisa kwenye upande wa Instagram, huyu ni Mange Kimambi. Yeye kupitia ukurasa wake Instagram aliweza kutoa maoni kadhaa kuhusiana na kupigwa bani kwa wimbo huu. Mange aliandika, na hisi na video pia itapigwa bani soon. Mange aliweza kupost picha ya Jux akiwa na Diamond akiwa location kipindi na wimbo huu. Lakini sasa na kusindikiza maneno yafuatayo. Hapo kwenye picha wana scroll nyimbo za wa Nigeria watafuta vipande vya kuiba. Kisha akaweka emoji za kucheka. By the way, ban haitoshi. Ilibidi wapelekwe mahakamani pesa ziwatoke ndio wataacha hii tabia. Kuwapiga ban tu haitoshi. Maana kama nyimbo washaringa nayo hapa, solution nzuri ni kufunguliwa kesi. Alikiba endelea kuumiza kichwa. Hizi aibu ndogo ndogo za kuiba kazi za watu wachana nazo kabisa. It's not worth it. Sasa haya ni maoni ya Mange Kimambi ambaye ni mwana mitandao maarufu kabisa kwenye upande wa Instagram na app ya Mange Kimambi app. Sasa hii ni ZTV, lakini kwa taarifa zaidi kuhusiana na kupigwa bani kwa wimbo wa Enjoy tutaendelea kukupa hapa hapa kwenye YouTube yetu ya ZTV. Vile vile tuko Instagram kama ZTV, lakini pia tuko TikTok kama ZTV, ambapo huko kote tumekuwa tukikupa taarifa zetu mbalimbali. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, lakini pia kulike video zetu, kukomenti vile vile na kushare.